cheki. Maana sio kama mbali kwa kuni za leo na za so na mtu kwa lakini watu ndio walikuwa wanapita kwa hizi nyumba zenye zilikuwa zimejengwa ilikuwa imejengwa tu ya watu kwa hivyo sasa ilikuwa imejengwa kubwa hata kuliko kiwango ya nyumba ile ya kiwango ingekuwa imejengwa kama nyumba ya kukondeza ile ya kawaida hii ingekuwa na solo nyingine ingekuwa na solo kama mtoto lakini kama mtoto solo to mtoto ingekuwa na sasa sasa yote kingi kwa kwa sasa so ni nyumba ngapi simeungua? Mingi. Kuna shimo mshika area kubwa sema ni 100. Zote hizi zenye simeungua hapa ni ngapi? Zote hizi kwa ni nyumba. Nine. Hivyo ni 27. Okay. So far kuna mtu alikuwa injured anywhere? Mtoto. Na alipeleka wapi? Kenyatta. Okay. Na si wewe unaishingi hapa moto ilianza aje? Nikaingiza mimi nakwambia nilikuwa tu kwangu kwanza ilianzia kwa nyumba yangu ya next year. Mimi nilifanya kuona moto unatoka kwa mabati kaanguka. Kama mimi hata hizi nguo nilipewa nimepewa. Nilikuwa vile nilifaa. Mtu akiwa anaenda kulala. Nikaona moto ikakuja na nguo. Sasa kuchomoka kuangalia kando kando nikaona kuna next kwa na moto. Kuangalia nikaona moto kisharuka. Jaribu kuingia maana pangu pale nilikuwa nimetoka. Akasema kwa mlango ndani. Ndio moto kwa mama wa duka. Kwa duka ile nilitapaka mama ya. Kwa duka ile mwingine nimepata sio moto kikuje nilikuwa nimeshata. Nilikuwa nimebaki hapa tu. Okay. Na wewe ni nini? Na wata so apart from Toto hakuna mtu mwingine amekuwa injured tena. Sasa mimi mtu mwingine sometime ndio nimechomeka mbuzi. Mbuzi. Makuku. Mbuzi kuku. Na mbwa. Oi. Sio ndio nimechomeka. Wewe mwingine kwa wapi? Okay. Aje ile. Pole. Kia bini kama pesa gapi? So the area chief is trying to record on those people who lost it their fire post in this fire. You can see hata chakura iliungua. Ukijua kwamba hii ni children's home ama ni makao ya watoto yatima, so chakula chao unaona hapa kiliharibika. Na nguo sina hata nguo ya ndani ya kuvaa. Nijaribu nione mtu akijaribu kuniona. Wewe unajua nini? Ninaona uko kwa ile kasi tulikatanga ile. Na uko kwa hiyo, si ndio? Hata unga uliharibika. Chakula everything. Kwa nini unapaa ushike na hao mambo.